Mimi nimeangalia watu wamekuja hapa siku mbili tatu, na wengine wanasema, wameanza kusema ati tumeona Azimio ama Raila Amolo Odinga ameamua anapiana cheo. Tena ndugu zangu wengine wakaendelea kusema shida yetu sisi sio wizara, na tulikuwa na mawaziri zamani wa ardhi. Nataka niwaambie, munaweza kuwa mulikuwa na mawaziri, lakini hawa mawaziri sio Hassan na Joho, my friend. Wasikia hiyo? Wanaweza kuwa walikuwa hapo, lakini wao sio Joho. Mimi nawaambia leo, siogopi mtu, naogopa Mungu. Mimi ni mtu wa ukweli. Na nawahakikishia, yale ambaye hayakufanyika miaka yote, siku nikiingia katika wizara ya ardhi hivi, yale ambaye hayakufanyika miaka yote yataanza kufanyika siku hiyo hiyo. Mimi ni Mkenya ambaye najiamini. Nikienda kwa meza nenda kama Mkenya kamili. Nenda kama mwakilishi kamili. Na mimi nitakwenda. Kama niko waziri nitakaa kwa meza. Wakileta na leta. Wakipiga meza na piga meza. Wakileta diambo na leta diambo. Wakileta noma pia na waletia. Almuhimu agenda ni moja. Kwa muhula unaokuja, hatuwezi tena kurudia siasa za mashamba katika jimbo letu la Pwani. Hatuwezi. Kama kuna mashamba, serikali itanunua na ipatie wananchi. Iko shida? Si wananunua kwa wengine? Serikali siko na do. Kama waziri uwezi kujitetea ni wewe, lakini mimi najua kutafuta. Na mimi Raila ni baba, nikienda kumwambia baba leo utatoa do, atatoa. Si namna hiyo?